Na hizi vinyozi zinanyolewa na wasichana, we wachana nazo kabisa. Unaweza fikiria kunyolewa kila siku kila siku. Yaani mimi naenda kunyolewa kinyozi kingine hapo, unanyolewa pa kidogo, unashikwa shingo hivi pole pole na mkono nao ni soft. Kunyolewa tena hii side, unaguza huku chini huku mgongo hivi pole pole. Ah, acha kwanza afike akunyoe na akuguze huku huku chini huku. Ah, yeye, wacha kabisa, wacha. Unaweza fikiria kunyolewa